Wanatuuzia wakiwa China, wanakuja wanauza wakiwa huku Kenya, na wanakuwa hadi mahoka huku. Sisi kitu yenye hatuwezi fanya ni kujenga hizo vitu. Ile kitu tunataka wafanye hao wa China, watuuzie wakiwa China, huku tukiwa Kenya sisi tunajua kuuza. Na wakiwa wa China wakileta mzigo kutoka China wanapewa 15% na serikali yao, cashback. So kama wameleta mzigo ya 10 million, wanapewa 1.5 million, hata before mzigo ikuje. So wakona profit before hata mzigo ifike. Alafu tuta compete na watu kama hao waje. Hao watu waende. Kwa umeathirika kivipi wewe kama mwanabiashara? Mimi ni wholesaler. Sasa wenye kama cable nauza kwa duka ya kucharge, China Mall wanauza 120. Mimi nikiuzia mtu wa wholesale na muuzia 100, ataenda kuuza aje? Atakula 20 bob faida. Alafu. So hao watu waende. So demands zenu kwa DP ni gani? Kwanza ni hivyo. Vile tu nimewaambia hao wa China waende. So wa China wote nchi mzima ama wa China wote ambao wanafanya biashara? Wanafanya biashara. Tubaki wabaki huko watuuzie wakiwa huko. Ikiwa mzigo ikikuja huko na meli sisi tutaweza kujiuzia. Okay, asante. Hapa sitataka kuyavuta, ilikuwa ni kuwasikiliza na kupokea memorandum hii. Ni wahakishia kwamba itamfikia mkubwa, nitaomba tuwaachie hapo. Utamkabidhi saa ngapi? Turudi kwa shughuli za biashara zetu. Hakuna biashara. Hakuna biashara. Biashara tunafunga, hakuna biashara. Tunaomba kurudi. Tunaomba tukae biashara yetu kwa amani. Haya, haya, haya. Tuendelee kwa biashara. Wacheni tufanye hivi wana biashara wote. Wacheni sasa tufanye hivi. Wacheni sasa tufanye hivi. Turudi kwa biashara zetu. Tukoje. Alafu jambo lingine, tuna grupu ingine ya wakora imejiandaa kukuja hapa kesho. Wao si wanabiashara wa hapa na hatuwatambui. Mkutano huu wa leo, hao wengine wajipange. Sisi tumesema hiyo, kwa hivyo hiyo ofisi ijue hakuna mkutano mwingine hapa kesho. Hao wengine ni wakora, wakikuja hapa wakule piangazi. Na tunataka kuambia, PA tafadhali, usipopata response by evening today, we are going to be back here and we are going to come here until we get the response. Twendeni kazini zetu.